Salala buda boss. Mkulima ni mmoja wa laji ni wengi. Wewe ni nani jo? mimi ni afisa wa serikali. Kama mulivyosikia, tumepitisha mchwada wa kukata kitu kidogo kwa wale watu wote wanashiriki katika hizi machidano. Na wakati niliposikia kuna promotion ambayo mulikuwa munafanya ya Dogo Gio na Shangaa campaign, nikaamua nijifikiche hapo. Ndio kwa maana watu wakiniona tukipigwa picha nao wanakumbuka Kaisari, lazima wapatiwe haki yake. Na ni muhimu sana ujue wakati unapochida hata serikali yako imechida. sasa kwa maana ndio nahimiza watu waendelee kuchiriki katika hii machidano kwa sababu ni ya ukweli. Sasa picha mnatupiga tukiwa wapi hapa? umepiga? Haya. Boss, sasa yangu ni kasha ama tugojee kasheki ka hivyo. Kuja bwana. Boss. Venye kunaenda mazoe tabaki watu wakianzisha ki promotion saa hii, hakuna pesa utakuwa unapatia watu. Utakuwa unasikia tu mseme kama hapo na ka promotion jo. Ponyoka na bibi.